Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteni jinsi ya kupika kababu za kuku ambazo kwa jina lingine zinaitwa chicken balls. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza chicken balls. Nitatumia manda kama hizi ama pia unaweza kutumia zile manda ambazo zimepikwa. Nitazikunja kama hivyo alafu nitazikata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Tunakata manda zetu kwa vipande vidogo vidogo kwa sababu tutazitumia hizi manda mwisho kabisa kupamba chicken balls zetu. Ama pia unaweza kupamba kwa kutumia tambi za vermicelli ama unaweza kuzichoma kababu zako hivyo hivyo. Ukishamaliza kukata manda zako kwa vipande vidogo vidogo, kisha utazitoanisha ama kuziambatanisha, alafu utaweka katika sahani. Kwa mahitaji mengine ya kutengeneza chicken balls tutahitaji hizo manda ambazo tumezikata vipande vidogo vidogo. Na kisha utahitaji kuku. Nimetumia sehemu ya kifua ama unaweza kutumia sehemu yoyote upendayo. Nimetumia nusu kilo. Alafu utahitaji pilipiliboga za rangi tofauti pamoja na kitunguu maji kimoja cha kiasi. Na utahitaji majani ya dania ama kwa jina lingine inaitwa majani ya giligilani. Chumvi kiasi chako, paprika kijiko kimoja cha chai, Currypowder kijiko nusu cha chai, Pilipilimanga kijiko nusu cha chai, na hapa niko na jumbo nitatumia kipande kimoja ama pia unaweza kutumia maji, na utahitaji ndimu ama unaweza kutumia limau, na mwisho kabisa utahitaji tangawizi kijiko kimoja cha chai pamoja na kitunguusaumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula. Katika blender yako ya kusagia vitu vikavu ama pia unaweza kutumia blender ya kawaida, hakikisha umemuosha kuku wako na kumkata kwa vipande vidogo vidogo. Na kisha nitaweka nusu ya kuku kwa sababu blender yangu ni ndogo. Nitaweka pilipiliboga, kitunguu maji pamoja na majani ya dania ama kwa jina lingine ni majani ya giligilani. Na nitaweka na spices pamoja na kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja nusu yake, na nitafunika blender yangu nisage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Baada ya dakika 2 hivi utaangalia kama kuku wako amesagika vizuri, na kama bado utachanganya vizuri kwa kutumia kijiko, alafu utafunika blender yako tena uendelee kusaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Ukishamaliza kumsaga kuku wako vizuri pamoja na mahitaji mengine, utachukua kibakuli na utaweka katika kibakuli. Na kisha nitakamulia ndimu nusu. Sikutumia ndimu yote kwa sababu ilikuwa iko na maji mingi, na nitachanganya kuku wangu vizuri. Na kama unavyoona katika video, mchanganyiko wangu wa kuku umechanganyika vizuri lakini umekuwa mwepesi sana. Nitaongeza kikombe robo 3 cha chenga za mkate ili kufanya mchanganyiko wangu wa kuku uwe mzito kiasi cha kwamba unaweza kushepu viraundi vidogo vidogo. Na ikiwa mchanganyiko wako wa kuku utakuwa sawa, haina haja kuweka hizi chenga za mkate. Nitaweka chenga za mkate kidogo kidogo huku nikichanganya mpaka nione kiasi cha kwamba ninaweza kushepu viraundi vidogo vidogo. Na sasa ni wakati wa kushepu kababu zetu ama chicken ball zetu za kuku. Hakikisha umepaka mafuta katika mkono ili iwe rahisi kushepu kababu zako za kuku.
Utachukua kiwango kidogo cha mchanganyiko wa kuku na utashepu kwa raundi kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kushepu chicken ball zako, kisha nitaipamba kwa kutumia zile manda za sambusa kama unavyoona katika video, ama pia unaweza kupamba kwa kutumia tambi za vermicelli. Na nimeshamaliza kupamba kababu zangu ama chicken ball zangu za kuku kama unavyoona katika video. Nusu nimepamba kwa kutumia manda za sambusa na zingine nimepamba kwa kutumia tambi za vermicelli. Ukishafika hatua hapa, unaweza kuzichoma katika mafuta kama unavyochoma sambusa, ama pia unaweza kuzioka katika oven. Ikiwa utatumia oven, hakikisha umezipaka chicken ball zako mafuta kama unavyoona katika video, ili zikiwa katika oven zipate kupata rangi nzuri ya golden brown. Ikiwa utaoka kwa oven, utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 20, alafu utazigrill kwa dakika 10 ili ziweze kupata rangi nzuri ya golden brown. Na baada ya dakika 30 chicken balls zetu zimeiva vizuri na ziko na rangi nzuri, na utazitoa katika oven uache zipoe, alafu uandae katika sahani. Andaa chicken balls zako kwa sosi ya sweet and sour ama sosi yoyote ambayo utakaopendelea. Yani chicken ball hizi ni tamu sana ajabu, na enjoy kababu zako za kuku. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine za kutengeneza snacks kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.